my friend, finally ni kama sasa kafi mtatoa. Hiyo ni ndoto ya mchana nani? Haiwezekani. Sema kupati reggae night kama wakawa. Reggae will stop. Ai, kwani mimi ni nani wako? Ni rafiki yangu. Sambo ndo unanifisha roho hivyo. Lazima tuambiane ukweli. Ai. Oya, unajua disappointment? Kitu gani by the way? Wewe ngoja on 6 sasa ndo utajua ni nini. Kila siku radio siasa. Hii siasa ni reality bwana. Ni nini na kuwasha? Mimi hakuna kitu inaniwasha. Makofi.